200. Na uko mrembo. Niliona msichana mrembo. Anasema nyonga na 200. Ako na mafuta ya ngombe hapo. Nyonga na 200. Wewe ndio manga isquizi. How can you use social media to kunyongesha watu? Wanaume wa watu. Kuna wanaume hawalali isquizi. Wanashinda social media mtombi mabibi zenu. Nyinyi ni kukaa hapa kwa social media mnashinda hapo. Mnashinda hapo. Mkiangalia, mkiangalia ni nani? Ni nani ameposti size ikoaje? Mkikatia wasichana wa social media. Kuliko ujenge boma yako, kuliko uende hapo take care of your wife. Bibi yako hata yeye ataingia TikTok na atakuliwa na hao vijana wa TikTok. Wewe ambaye bibi unashinda social media, linda bwana yako, mwanaume wako ni mwanaume. Mwanaume akikula protein 3 days anapaswa kumwaga. Hii ndio kitu amjui. Na hii ni kitu amjui. Na Wakenya mnasemanga naongea matope. Nyinyi wacheni niwaambie, lindeni ndoa zenu. Wanawake pendeni bwana zenu. Bwana akiingia kwa nyumba avuliwe viatu. Bwana asifiwe. If you need good sex at home. If you need good sex at home. Every man who is listening, every woman who is listening, this is the gospel of Christ. If you need good sex at home. First thing, give peace to your man. Give peace, mental health. Give peace to your man. Second point. Penda mume wako free. Mpende bure. Hallelujah. Amen. Hawe na kitu, siwe na kitu. Lioana hivo, mpende. Hallelujah. Wacha kuangalia handsome men in the mbea. Uyo ndiyo handsome.